hasira za nini we mwana? Wataka kuniua bure baba. Hasira za nini wewe baba, wataka kunua bure? Una wakwako nyumbani na mimi na wakangu nyumbani, chuki ya nini kati yangu mimi na wewe? Na wasabahi nyote mlikowezeshwa kufanya makama kuishi mwaka, katika mwaka huu wa 2022 hapo, na sema kuhusu Wanyarwanda, raia wa Rwanda, wakimbizi na wale wengine ambao waliweza kupata mazingira mbalimbali kama wahamiaji. Hapo na wasabahi, naamini ya kwamba hamjambo. Leo nimekuja kwa kipindi hiki cha mpya cha lugha ya Kiswahili, kwa jina natambulika kwa jina la Mako. Ni wengi sana ambao walijaribu kuniomba labda kutafuta namna ya kujulisha ulimwengu kinachoendelea nchini Rwanda. Ni kweli sio rahisi kwangu, imekuwa kama mtihani, lakini sio mtihani kwa sababu nia tunayo, lazima tuweze. Leo napenda tuzungumuze kuhusu bora kimya kuliko uongee. Kwa nini bora kimya kuliko uongee? Tunajua kwamba serikali ya Rwanda ni serikali ya ukatili, ni serikali ambayo inauza uongo, ni serikali ambayo inapiga debe popote pale duniani, inazunguka popote pale kwa embassy mbalimbali ili ijulikane ya kwamba wao wenyewe ndo wanaoweza kuongoza nchi, wanaoweza kutatua matatizo na migogoro nchini Rwanda, lakini ndo chanzo cha matatizo yanayokumba nchi ya Rwanda. Kwa nini bora kimya kuliko uongee? Bora kimya kuliko utamuke? Bora kimya kuliko labda, bora ufumbe macho, bora usisikie, bora waangalie uonevu, waangalie ukatili, waangalie utekaji nyara, mazingira yako yanayokuzunguka, usiseme chochote kile, bali wewe sema ndio bwana. Kwa nini? Kwa sababu serikali hii tangia mwanzo walipoingia mnamo mwaka 1994 waliingia kupitia province ya Jumba, Mutara, sijui, waliingia kwa kuwa watu kwa ukatili, kwa unyama. Mpaka leo wako madarakani, lakini wanaendelea kuwa watu. Kuna vitu mbalimbali ambavyo waliweza kufanyia raia wa Rwanda, lakini Mungu ndio aliyelinda Wanyarwanda kwa jumla. Hakuna cha kusema kwamba wewe ni Mtusi, hakuna cha kusema kwamba wewe ni Mhutu, wewe ni mtu, hapana. Waliua kwa jumla. Na tena wakarudi nyuma kwa Umoja wa Mataifa, wakarimika ya kwamba Wahutu walimaliza Watusi. Haya yote tutakuja kuangalia katika kipindi hiki. Bora unyamanze, bora ukimya kuliko uongee. Kwa nini? Rwanda, kosa la jinai ni kuongea. Kosa la jinai ni kutetea haki ya binadamu. Kosa la jinai ni kumtaja yote yule ambaye aliwahi kuwa ama angaliki kwenye chama tawala cha RPF, ya kwamba alihusika na mauaji yote yale nchini ama nje ya nchi. Ni vingi sana ambavyo vilitendeka. Kama mnakumbuka kipindi ambacho waliingia, kuna watu ambao walihukumiwa kifo. Miongoni mwa wale watu kuna watu ambao walikuwa ni washiriki wa chama cha RPF, lakini kwa sababu wale watu walikuwa wanajua mengi sana, waliwawa. Miongoni mwao kuna mmoja ambaye jina lake siwezi nikalisahau, Kalamira Frodward. Ni wengi sana. Kuna mauaji ambayo yalitendeka Gakurazo kwenye province ya Kitarama. Kukiwemo mauaji mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Ibingira, na mimi kwamba yeye ni general. Aliua maskofu wa eklezia Katolika. Kanisa ni eklezia. Samahani kumuradhi kwa hilo, kwa sababu
itakuja kunichanganya sababu si, sijafafanua maneno hayo, lakini mnanisikia, mnapata maana yangu ni nini. Aliwaua maskofu wale wote, na watu walikuwemo mtoto mmoja Sheja, mama yake alifariki dunia mwaka jana, Esperance Mukashema, na kuna mauaji ambayo yalitendeka nani pale Kileo. Waliua wakimbizi ambao walikimbilia ndani ya nchi kutokea pande zote za nchi, wakaua maelfu na maelfu. Hayo usije kusema na usiulize, hata kama ni raia wa mazingira yale, hata kama wewe ni yatima, usije kusubutu kuongea mauaji yale. Kuna watu ambao waliwawa nchini Rwanda, waliingia kwenye uficho mpaka wao wenyewe wakawawa mule ndani. Watu wale wote usije ukasema. Kuna watu maelfu na maelfu waliwawa nchini Kongo, hapo zamani ilikuwa inajulikana kwa jina la Zaire. Waliua watu mpaka wao wenyewe wakachoka. Usije kusema hilo. Haitoshi, walipoingia nchini walipora mali za umma, walipora miradi ya serikali, walipora pesa, hata leo walipora manyumba, wakabomoa manyumba na majengo mbalimbali. Watu hao leo hawataki kijulikane ya kwamba wao wenyewe walichangia katika mauaji yale. Hawataki kabisa. Unaposubutu kuongea pale, wewe ndiye adui mkubwa sana. Wewe wanakuinda kwa kukuua. Kuna jambo ambalo lilonishangaza kuhusu rafiki yangu Karasilai Mable. Yeye ni manusura wa mauaji ya kimbari, genocide iliyofanywa kabila ya Watusi. Wazazi wake na ndugu zake wote waliuawa na RPF, chama tawala. Alipojaribu kufungua chaneli yake ya Ukuli Mbona, Karasilai Mable, serikali ilimfukuza kazini. Yeye alikuwa mwalimu wa chuo kikuu cha teknolojia. Alipotamka hilo tu, kufukuzwa kazini, na tena yeye aliitwa kama zaidi ya mara mbili na kitengo cha ribu, sijui ni kitengo cha upelelezi, aliitwa zaidi ya mara mbili. Mara ya mwisho alichukuliwa pale na hakurudi nyumbani. Alikaa pale kama zaidi ya wiki, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua mazingira gani ama maeneo gani Karasia alipelekwa. Baada ya siku chache tu ndipo waliporudi nyumbani kwake, wakapora mali zaidi ya milioni 31, 31 labda kwa 35 sijui. Naomba radhi hapo kama nimekosea. Pesa yote walibeba, walichukua. Kwa sababu yeye alitamka ukweli kilichofanyika kuhusu wazazi wake na ndugu zake. Kwa sababu alinyosha kidole na akamuonyesha yule ambaye aliua familia yake. Huyo ni mmoja. Kuna mwingine ambaye anajulikana kwa jina la Niyo Mugabe Nyamihirwa. Yeye hao watu ambao natamka ni na watajia ni watoto kutokea nani kabila ya Watusi. Niyo Mugabe Nyamihirwa Gerard alitekwa nyara, na mpaka leo hatujui mzoga wake uko wapi, hatujui maisha yake yalipotelea wapi, hatujui ni nani aliyemuua, kwa sababu tu alitaja haya yote, ukatili na uovu unaotendeka nchini Rwanda kwa chama tawala RPF. Kuna mwingine
yeye ni maarufu, anajulikana kwa jina la Kizito Mihigo. Yeye ni mtu ambaye alikuwa na imani kali kuhusu amani na maridhiano. Ni mtu ambaye alikuwa anapenda Wanyarwanda warudiane. Ni mtu ambaye kabisa alikuwa muumini mkali sana wa Catholic. Ni mtu ambaye alikuwa na alisubutu tu kutaja kwamba kuna watu wengine ambao waliwawa na wenyewe wakumbukwe. Alikuwa analenga Wahutu kwa sababu RPF walipoingia waliuua mpaka mikono yao ikachoka. Waliuua na visu mpaka mabobela yakaingia viganjani mwao. Kwa sababu tutaja kwamba kuna wengine ambao walionewa, na yeye kawawa kiunyama. Sasa hapo ndio maana hapa nimeanzisha kipindi hiki, bora kimya kuliko uongee. Pale sasa unapoongea umefanya kosa lisilosamehewa. Unapoongea ulichokiona, ulichokisikia na macho yako, unapotoa ushuhuda, maana yake kesi yako ni kifo. Kuna mwingine au ni watu wa na watajia watu wa kabila la Kitusi, kwa sababu walipoingia nchini walisema kwamba wao wanakuja kukomboa Watusi kwa sababu walinyanyaswa kwa jamhuri ya pili ya rais ya Jarmana. Wakasema kwamba wanakuja kuwakomboa, walikuwa wananyanyaswa. Ila leo wanachowafanyia huwezi kusema ni wao kwa wao tu. Wao ndio wanaweza, wao ndio watu wa kuongoza nchi, ndio wanasema ukweli, ndio wajuzi. Hakuna mtu mwingine ambaye walimkuta nchini aliyekuwa anakaa nchini Rwanda hapo awali anayeweza kusema chochote kile. Wewe tu usikilize na utende wanachokuambia. Usiulize swali. Mtu mwingine hapo ni Kasie Ntamuhanga. Kasie Ntamuhanga alikuwa mpenzi wake na Nyamihirwa, walikuwa vipenzi Nyamihirwa na Kizito. Alifungwa, alipelekwa jela akafungwa. Siku moja akapata namna ya kutoroka gereza, hatujui nani kilichofanyika ni nini, alibuni kivipi, sijui msaada ulitokea wapi. Akafika nchini Mozambique. Mpaka alimfuata Mozambique, alipokimbilia na kamuteka nyara. Bila shaka wameshamuua. Tayari wameshamuua. Kwa sababu kuna mwaka hatuoni, hatusikii. Kinachojulikana kwa makatili wale, majanjili wale, ni kuua. Kuna wengine sana ambao nitaendelea kutaja katika kipindi hiki. Kuna mfadhili wao mkubwa sana, namba 1, alikuwa Rwigarasi na Paul. Na yeye ni Mtusi, aliwafadhili kabisa, aliwasaidia, alitoa mchanga, alitoa mali, alitoa pesa kipindi walipokuwa wanapigana. Mwisho wake ni nini? Kwa sababu labda aliona vita ambavyo haviendi kama walivyokubaliana hapo mwanzo. Wigala mnamo mwaka 1998 alikimbilia Ubelgiji. Baadaye wakatoa mjumbe, akamuita mjumbe, akamuleta, sijui njia walizopitia, lakini majadiliano, walielewana, wakajadiliana, akakubali kurudi nchini Rwanda. Hapo juzi tu, miaka 5-6 iliyopita, 2015, ndipo walimuita kama kawaida. Yeye alikuwa mfanyabiashara mkubwa sana, alikuwa na kiwanda cha tumbaku pale jijini Kigali. Akaitwa kama mfanyabiashara ama mtu muhimu kwa mikutano yao. Alipoondoka nyumbani,
hakuaga ya kwamba hatorudi. Wakabuni ya kwamba amegongwa na gari, lori kubwa limemgonga, na aliyemgonga sasa amezimia, bado hajaamuka. Na wakaita mkewe na watoto kuja kumuangalia. Walipofika pale kwenye mazingira alikuwa bado anapumua, kuna kwamba bado hajafa. Wakamweka kwenye mifuko ambayo wanafungia wafu, wakamfungia ndani mpaka kumpeleka kwenye hospitali moja, na wakamalizia pale njiani. Mkewe alipojaribu kuuliza mzoga wake uko wapi, akakuta mpiga kitu kama nondo kama nini, kama nyundo sijui, kama jiwe sijui, usiniulize. Damu ilikuwa inavuja. Na wakati kipindi kila ambacho walimtoa pale kwenye tukio, alikuwa hana majeraha yote yale. Sio hao tu, kuna wengi sana ambao sitowataja niwamalize leo. Ila nilikuwa napenda niwajulishe ulimwengu na nyinyi ambao mnafuata lugha ya Kiswahili mweza kusikiliza. Kwa nini kuongea, kushuhudia ulichokiona na kile ulichokisikia ni kosa la jinai kuliko kukaa kimya? Na waswalika swali hili kwa sababu ndo umuhimu wa kipindi hiki. Kwa nini kuongea, kutoa shuhuda kwa vile ulivyoviona na macho yako, kwa vile ulivyosikia kwa masikio yako, ni kosa la jinai kuliko kukaa kimya? Hapo malengo yangu ni nini? Ni kuficha walichokifanya na wakakigeuzia kwa watu wengine ya kwamba wao ndio walivifanya, wao ni mikono safi, wao hawagusi damu, wao ni watu wanaotetea haki ya binadamu, na waliingia nchini kwa malengo ya kulipiza kisasi kwa wale wote waliobaki nchini mnamo mwaka 1959 walipokimbilia nchi mbalimbali: Burundi, Tanzania, Rwanda, Uganda na Kongo. Pale jamhuri ilipindua ufalme, na wale wote ni watoto wa kutokea kwa familia za wafalme wale waliokuwa wakatili, waliokuwa wananyanyasa wananchi, waliokuwa wanamiliki mali zote za nchi. Waliporudi sasa, rudi ni kwa ile hasira ya kufyeka na kumaliza wote wale ambao walibaki nchini. Sasa hayo yote wanayotenda, wanajua kwamba dunia inawasikia, kwa sababu wao ndio wanatawala, wao ndio wako kwenye madaraka, wao ndio wako kwenye wana uwezo wa kuingia popote pale sisi hatuwezi tukaingia. Sasa unaposema kila ambacho ulichokiona tofauti na vile ambavyo wanatangaza wao wenyewe, maana yako unamwagia msosi. Niseme hivyo, hawataki mtu aongee tofauti na wao, na haitowezekana. Mwaka huu tumejitolea kusema ukweli, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa ushindi. Mwaka huu hatutopabaika kwa sababu mtu anatutishia kufa. Mwaka huu hatutoendelea kusikiliza taarifa mbalimbali ambazo wanalipia pesa kwa kwenye machaneli mbalimbali kama Al Jazeera, sijui BBC, sijui wapi, CNN. Hapana, hatutakubali hilo. Mwaka huu tumeamuka kwa kutangaza ukweli, hata kama kufa tutakufa. Ila naendelea kukuswali wewe, kwa nini bora kimya kuliko kuongea? Najua kwamba itakuja kuwa rahisi, lakini naomba nyote wadau wangu na wafuasi wangu kwa channel hii ya Mako Joka, musambaze taarifa hii kwa wakongomani, kwa watanzania,
kwa Wakenya, Malawi, Msumbiji, Zambia, Burundi, kote lazima tujue ukweli, kwa sababu wakimbizi mpaka leo wangaliki wananyanyaswa kwa rushwa inayotolewa na serikali ya Rwanda. Siwezi shindwa kutaja Malawi. Malawi kuna muuaji mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Ndamaje. Ndamaje huyu alijaribu kubadilisha jina, nilitaja jina lake hapo awali, sitaki kulibilia tena. Huyu ni mmoja wa watu ambao wanatumikia na chama tawala Rwanda, kwa kuwa watu na wakimbizi anawatoza ushuru, anatoza pesa. Na wao ni wakimbizi, walikimbia serikali ile, chama tawala kile. Ila bali kuishi Malawi, lazima watoe pesa kwa kuishi pale. Na yeye sio raia wa Malawi, yeye sio hafanyi chochote kile, ni mtu tu walimtuma pale awasimamie, kwa sababu wao hawezi kusimama pale. Hapo sasa naomba watu wakimbizi kutoka nchini Rwanda msimame, lazima msimame imara, muongee, mumshtaki pale. Kuna sema bako mnaweza kuingia, kuna milango hapo, wala msifadhaike, msibabaike. Mwaka huu lazima tujikomboe sisi wenyewe, kwa sababu dunia imetuonyesha kwamba sisi wajibu ni wetu. Hakuna mtu ambaye anayetujali, lazima sisi wenyewe tujikomboe, tujiongelee. Na kuna wakimbizi ambao wananyanyaswa sana nchini Zambia. Wale wakimbizi wote wanajua shida yao ni nini, ila wana hofu, wana woga ya kuongea. Na wauaji wale wameshapelekwa nchini Zambia. Tuna wauaji hasa wanachagua wale wafanyabiashara wanaingia kwa nia ya kufanya biashara, lakini wao sio wafanyabiashara, kwa sababu wao ndio wenye pesa, wao ndio wenye uwezo, ndio wanaweza kwenda na nini serikalini kuwatetea wauaji. Wanaingia, wanakaa pale, wanalala pale, mipango ya mauaji yote inamalizika mule ndani. Lazima tuamuke, lazima tuongee, lazima tuseme ukweli. Kama kufa tutakufa, ila tufe tumesha ongea ukweli wetu. Kuna watu wengine ambao wanasumbuka sana Mozambike, hapo Msumbiji wauaji wanajaa, na ameshaona ya kwamba ameshatuma watu maskari mauaji, ya kwamba wameenda nani kupigana na wale maharamia, wanasema kwamba ni maharamia sijini na nini, lakini RPF yenyewe kwa ushirikiano na serikali ya Ufaransa, wao wenyewe ndio wenye ishu pale. Malengo yao ni kuuza ardhi yote ya Afrika, pale ambapo panaonekana madini, pale ambapo panaonekana nani mafuta. Lazima vurugi tokee pale, na wanaenda kwa malengo mawili: kuwa Wanyarwanda wakimbizi wasio kubale na utawala wa RPF. Mozambique, mnamkumbuka yule jamaa anajulikana kwa Revocat. Walimfyatua marisasi kama 6-9 hapo mwaka jana tu, miezi kama mingapi iliyopita. Wakina nada ambao walimuua. Kuna jamaa mwingine ambao niliwahi kumtaja hapa, lakini nimeshajua kwamba yeye tu yumo miongoni kwa wale wanaotumikia RPF, siri yake. Yeye mwenyewe tu nilipopiga yowe na kelele kwa sababu ya kitendo kilichofanyika kwenye gari lake, yeye mwenyewe aliniomba msamaha kabisa, akasema kwamba nisisubutu tena kutangaza hayo. Hapo sasa Msumbiji, lazima napoambia kwamba lazima kujilinda ni nyinyi wenyewe wa Rwanda, sio kusema kwamba mimi. Tunaona hiki ni kisu, hata hiki kinaweza kukusaidia popote pale unapokuwa. Usiingie ndani, usiingie kama maiti. Usiingie ndani kama mtu ambaye una amani tele. Hapana, wewe ungaliki mkimbizi. Hata kama hapa wengine wanaweza kujidai kwamba wameshapata uraia. Uraia uliopewa ndugu yangu sio uraia wa nchi yako. Uraia hautolewi nani
vitambulisho kama makaratasi, hapana. Uraia wanazaliwa nao kabisa, mukubali msikubali. Kuchukua silaha yoyote ile ya kukulinda na kulinda familia yako sio dhambi. Hebu fikiria kama unaweza kuona mtu anamchoma kisu. Kisu hiki ni kirefu, kinalingana hivi. Kama utaki kuamkupikia haki yako, andaa shingo lako kwa kisu cha RPF. Sijai kuwa mtu na sina nia kuwa mtu, lakini mtu anaponishambulia na nivamia, lazima nifanyeje? Nijibu mashambulio. Lazima tuseme ukweli. Lazima tuongee kila ambacho tulichokiona, tulichokisikia, kila ambacho tutatoa maelezo kuanzia 1 mpaka 10. Siwezi nikamaliza leo kwa sababu mnajua historia ya kwetu ni ndefu sana. Kuna wengine ambao wako kwenye nchi za Kameruni, Afrika ya Kati, Kongo zote, wale wote wamekimbilia Burundi, walikimbilia nani, nchi mbalimbali, nchini mbalimbali ulimwenguni kote. Nachowatakia ni kila laheri, lakini sio kuwa kama watoto wanaodeka. Lazima tuamuke, lazima tutetee haki yetu. Kuna watu wengine ambao hawataki tuongee, wale tutaendelea kufuata nani wanapojificha, wale ambao wanasaidia RPF kutuua na kutumaliza na kukaa kimya, wale wote tutaendelea kuwataja. Lakini kuna mmoja ambaye nimepewa leo jina lake, anaitwa, anakaa hapo Malawi tu, na yeye lazima nimtaje katika kipindi hiki. Anajulikana kwa jina la huyu anajulikana kwa jina la, hebu niangalie, Asade huyu Lirongwe. Wanasema kwamba ni muuaji kabisa. Muuaji kabisa kwa hali ya juu. Lazima mujilinde, marafiki zake muwajue. Tuendelee kuwajua au wahalifu au wauaji, majangili na makatili. Lazima tuyataje, dunia ijue ni nini ambacho kinachoendelea Rwanda. Msihofu. Fungueni macho yenu. Usiamini yeyote yule anayekwambia kwamba yeye ni mkimbizi, kwa sababu wana malengo tofauti. Na wanakuja wanalia kama sisi tunavyolia, lakini malengo yao ni kutumaliza. Bila kuchoma muda, bila kuchomea mafuta bure, na tutarudi wiki kesho. Ebu ni waage kwa kuachia nyimbo ya Sina Makosa, na itakuwa inatuongoza katika kipindi hiki cha Bora Kimya Kuliko Kuongea. Asante sana, mlikuwa na rafiki yenu mpenzi wenu Mako. Wataka kuniua bure. Sina makosa we wana.